In Sirisia sub-county in Bungoma, we meet 15-year-old Nekeo Natelo, not her real name, who is 6 months pregnant. Nekeo was molested by her own father and ran away from home. It is at her maternal grandparents' home that she fell into the trap of a young man from her church. Sasa wana soma hapa polytechnic. Kwa tunashiriki kanisa moja. Sasa alinipata huko kanisani. Na anatuma rafiki zake wanakuja wananiita. Kwenye niende mahali yako na nipatie namba yake ya simu. Hiyo namba ndio ilikuwa tu tunapigia simu. Alikuwa ananiambia tena nipenda. Niambia tu aidha tukutane mahali fulani. Ame mwenye akuja hapa mkono. Ilikuwa ananipatia pesa. Zingine kwa alikuwa ananunua kalamu alafu zingine ananunua vitu kama mkate hizi. Nikeo realized she was pregnant when she was 5 months along. Nilichoka hapa hivi, nilikuwa mgonjwa. Kukaka nipelekwa hospitali. Na nilifika hospitali nikapelekwa kupima. Nikapata niko na mjamzito na wakaniambia iko na miezi tano. Upon the discovery, her grandmother reported the man responsible at the chief's office, but little has been done since. For 14-year-old Nelima Nasambu, not her real name, who is 8 months pregnant, is living testimony of the saying, bad company spoils good morals. Nilikuwa nikienda kunu huko kwao na msichana wao ndio tulikuwanga na msichana wao yeye ndio alikuwanga akinipeleka kwa hiyo kijana wao. Alafu akanipeleka kwa nyumba yake na yeye anatoka na ananiacha mimi peke yangu. Alikuwa mu ndani na yeye sista yake anatoka na alafu brada yake anafunga mlango anasema tushiriki na yangu. Nelima, whose parents are teachers, was well aware of the dangers of engaging in sexual activities. Venye tu niliona damu akianza sasa month period, nikakaa nao wawili na huyo mwingine. Nikawaambia sasa mtu kishaanza kuona month period hivi, siku yoyote utafanya mistake ya kulala na mfulani utapata mimba. Kitu kwa nimemprepare. Kuna venye niliona tu movement zimebadilika. Kwa kumtuma kitu hata kama ni maji, anaenda 2 hours. Hachaleta. Sasa singe nikifanya follow up nimfuate paka huko mtoni singe napata tu mpira. It is this aspect of teens preying on teens that has blinded many communities from the real tragedy that is child pregnancy. Faith, Nelima's mother, was shocked upon learning of her firstborn's daughter's pregnancy, considering they had open discussions about sex. Sababu ya pili ni mwanafunzi and being the first born, I sikuwa na expect such. A spot check at Sirisia Sub-County Hospital reveals a high number of pregnant teenagers in the region, a trend that is worrying. Violet Masinde, the nurse in charge of maternal and child health at the hospital, adds that they carry out special outreach programs that target teenagers from the age of 14 to 19 years. They come on daily basis, though most of them we get when we go outreach, outside the facility. They have been coming between 14 and 19, there are very many. That is the gap that we have, very many of them. They come, we see them on daily basis, even during the weekend. We organize so that when one nurse is off duty, the other one should come to attend to them. Most of them are at school, so
mostly they come during the weekend. So we organize so that somebody is there to stand in for them. During the weekend, maybe we see around 5 to 10. Between 5 to 10, they come. But mostly, when they have closed the schools and we go for outreach, they are the most. Over 20, we see them. The Kenya Demographic and Health Survey, KDHS 2014 to 2018 report on teenage pregnancy prevalence shows that teenage pregnancy and motherhood rates stand at 18%. About one in every five adolescent girls aged 15 to 19 has either had a live birth or is pregnant with her first child. Rates increase with age from 3% among girls at 15-year-olds to 40% among girls at 19 years. For Channel 1 Weekend, I'm Emily K. Bade.